uongozi wa Simba Sports Tanzania tayari wameshatuma offer kwa klabu ya Al Ittihad Ateng ya kule nchini Morocco kwa ajili ya kupata asani ya kiungo wao mkabaji Mediacke Kane. Mediacke Kane raia wa Senegal mwenye umri wa miaka 27 anakipiga umo mchini Morocco na huu ni msimu wake wa pili na amekuwa regular starter wa timu hiyo. Mediacke Kane amekuwa na performance mzuri ambayo imevutia vilabu kadhaa barani Afrika wakiwemo Super Sports United ya kule nchini Afrika Kusini ambao wanashiriki Confederation Cup ile ya Afrika. Lakini pia Mediacke Kane amekuwa akihusishwa mara kwa mara na klabu ya TP Englaba Mazembe. Hivyo basi Simba Sports wao wameingilia kati kwa sababu mchezaji huyo hajacheza ile michuano ya CAF Champions League. Hivyo basi wakimchukua moja kwa moja atakuja kutumika katika kikosi chao kama hivi ambavyo Yanga wamefanya. Wamemchukua Okra Magic ambaye hajacheza CAF Champions League. Hivyo basi anapochukuliwa moja kwa moja anakuja kuingia katika kikosi kuja kushumika kusaidia timu isonge mbele. Lakini pia Simba tusisahau bado anamuinda mchezaji mwingine Jonathan Aluko raia wa Nigeria ambaye anakipiga katika klabu ya Sporting Lagos ya mchini humo na Jonathan Aluko amekuwa na performance mzuri na yeye pia anacheza kiungo lakini yeye ni attacking midfield. Hivyo basi ili kuendelea kupata update hizi usisahau basi kusubscribe hapo Hasti Sport ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Natakia siku njema.